Hey dears, it's Agama Kea and Happy New Year. Tunamshukuru Mungu tumeona mwaka mpya 2024. So leo tunaanza mwaka mpya na juisi nzuri sana ya Rozela Hibiscus juice. Nzuri, health, tam na itachange kabisa hamu yako ya kunywa juisi ya Rozela na ifanye moja of your favorite juices. So karibu. Kwenye sufuria yetu tutaanza kuweka majani ya Rozela robo kilo. Alafu tuteka maganda ananasi. Kwa utakuwa na nanasi, moja au mawili umeamenya. Alafu kisha amenya utekale maganda ya nanasi pamoja na ule moyo wa nanasi. Then tutaweka star annice vipunje viwili. Tutaweka karafuu kijiko kimoja pamoja na mdalasini kijiko kimoja. Kisha tutaongeza maji kama vikombe 10 ama ziada kadri utakavyopendelea, na hakikisha tu maji yamekuwa mengi yanakaribia kufunika au yanafunika ingredients zako. Kisha funika na uache chemke kama dakika 15 mpaka 20. So guys, niwakumbushe kama uja subscribe kwenye channel yangu utakuwa unamisi vitu vingi, kwa sababu nikiweka video unatakiwa uone wa kwanza wewe ambaye umesubscribe. So make sure una click subscribe button pale juu ili tuende sawa. Baada ya dakika 20 tutachanganya kama hivi unavyoona. Unaona kabisa ishaleta ile rangi nzuri nyekundu tunayoitaka. So baada ya hapo utaifunika tena, utaweka mfuniko pembeni, uache iendelee inapoa kabla kuichuja. Sasa tutaendelea na step namba 2 ambayo ni kutengeneza juisi ya nanasi. Yani lile nanasi ulilomenya basi lilobaki utatengeneza juisi. Mimi nitatumia juisi ya kutengeneza juisi ya nanasi yangu ili itoke ambayo ni pure, haina maji. Kama hauna juisi usijione mnyonge. Blend tu kwenye blender yako, weka maji kidogo, usiweke mengi sana, then utapata juisi ya nanasi. So ni either utumie juisi ama utumie blender, then of the day tunahitaji tu hii juisi ya nanasi ili iweze kufanya juisi yetu ya Rozela kwa unique, nzuri na tamu zaidi. Baada ya kupata juisi ya nanasi, then sasa tutachuja ile Rozela yetu, itakuwa imepoa kiasi kwa unaweza kuchuja. Kwa tutachuja kama hivyo tupate juisi ya Rozela. Baada ya kupata juisi ya Rozela, utakachofanya utakisha iko pembeni imepoa kabisa. Kama una haraka unaweza kuweka kwenye friji ikapata ubaridi na ikapoa. Baada ya kupoa sasa utachukua bakuli lingine ama hilo hilo kama utapendelea, utaweka juisi yako ya Rozela pamoja na juisi ya nanasi kama unavyoona kwenye video. Kisha tutaongeza sukari, nimeweka gramu 100 lakini unaweza kuongeza kadri unavyopendelea. Ukitaka tamu sana ama ambayo sio tamu sana utapunguza, na utakoroga mpaka usikie ladha ambayo unaipenda. Baada ya kukoroga vizuri sasa unaweza kaweka kwenye jagi na kuiacha ikawa baridi ukaenjoy, ama ukasave kwenye jagi ambayo ina barafu na kuenjoy kwa furaha. Ni juisi nzuri sana, kwanza inaongeza damu lakini pia ni very refreshing na ni nzuri, and actually ni vitu ambavyo vinapatikana bila gharama kubwa. Kwa ni juisi ambayo mtu yote na Mtanzania yote anaweza akaafford. Ninatumaini utaenjoy, utafurahia. Kama nilivyosema, usisahau kusubscribe kwa sababu 2024 mambo ni mazuri, mambo ni mengi, and I promise mtaenjoy sana sana sana. This juice is the best na kila mtu alipenda. Hope utapenda pia. Mpaka wakati mwingine, bye dears.